Hapa ni Kigamboni Kibada Mwera. Leo nimekuja kutangazia hili boma ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 25. Kubwa eneo ni square meter 450. Unaona neighborhood ya ukweli kabisa kama unaviona. Hii ni barabara ya mtaa. Hii ni barabara mtaa, boma ni hili hapa. Unaona? Boma letu ni hili. Shimo la choo limeshachimbwa na limeshafunikwa. Hili boma limejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu. Vyote ni master, sebule, dining pamoja na jiko kubwa. Unaona? Kama unaviona na ni corner plot eneo lake lina barabara mbili. Unaweza kuweka geti upande wa mbele. Lakini pia unaweza kuweka geti upande wa hapa. Unaona? Boma ni hili hapa kama unaviona. Boma limefungwa mkanda chini. Limetengenezwa kwa imara sana. Tajiri njoo ujiokotee hili boma ambalo linapatikana Kigamboni Kibada Mwela, mwendo wa kilomita 2 kutoka kwenye barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Unaona? Haya ni mazingira ya upande wa nyuma kama unaviona. Boma ni hili. Boma lijakreki popote. Boma limetengenezwa kwa imara sana. Na vyumba vyake pia ni vikubwa tajiri. Njoo hapa ushuhudie. Umeona chumba hichi eh? Hebu imagine hichi ni chumba tu. Unaona? Ambacho ni master. Vyumba vyote ni master. Vyumba vitatu vyote ni master tajiri. Boma ni hili. Na mwisho wa eneo ni hapa. Kuna beacon hapo kwenye ukuta. Kisha inaelekea hapa. Boma ni hili. Kama unaviona. Mtaa mmoja mzuri sana. Unaona? Haya ni mazingira ya upande wa nyuma bavuni. Upande wa ubavuni. Unaona? Kama unaviona. Nimelizunguka boma lote ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa bei ya milioni 25 tajiri unajipatia boma hili. Hili hapa ni shimo la choo. Limeshachimbwa, limefunikwa. Anatizama, hii ni barabara ya mtaa. Hii ni barabara ya mtaa kama unaviona. Neighborhood ni ya ukweli sana tajiri. Unaona? Na hapa nakupeleka ndani ya boma sasa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nitaingilia mlango wa jikoni. Japokuwa boma letu ndo kama unavyoliona halijasafishwa. Lakini nataka nijitahidi tajiri niingie hapa ili uweze kujionea japo mazingira. Hapa nimeingilia mlango wa jikoni. Hili hapa ni jiko. Jiko ni kubwa kabisa, umeona? Jiko ni kubwa. Hii hapa ni dining. Umeona? Dining pia ni kubwa. Hapa naenda kwenye vyumba. Naenda kwenye vyumba. Hiki hapa ni chumba ambacho ni master kikubwa sana. Master yake hii hapa. Master ni kubwa. Umeona? Hii yote ni master hii. Yote hii ni master tajiri. Kama unavyoona yote ni master hii. Hii sehemu ya kuweka makabati. Chumba ni hiki. Hii hapa ni sitting room. Na mlango wa mbele ndo huu hapo. Ndio maana unaona zile ni, ile ni baraza. Sitting room ni kubwa kama unavyoona. Umeona? Na hapa tunaelekea kwenye chumba kingine ambacho ni hiki hapa. Umeona? Chumba ni hiki hapa. Hiki chumba hiki hapa na chenyewe pia ni master. Kama unaviona master hii hapa hii. Unaona? Chumba ni kikubwa kabisa. Madirisha mawili. Hapa tunakwenda kwenye chumba cha tatu. Hichi ni choo cha public. Choo cha public. Hiki hapa ni chumba cha tatu na chenyewe pia ni master tajiri, umeona? Master yake hiyo hapo. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana. Kwa bei ya milioni 25 najiokotea hili boma ambalo linapatikana Kigamboni Kibada Mwela. Kilomita 2 na kilomita 2 tajiri kutoka hapa kuelekea kwenye main road. Hapa nimetokea mlango wa mbele sasa. Hapa kuna mijani mingi.
mwenyewe anauza boma lake, amekwama, ana shida na fedha. Unaona? Kama ni hili. Kama unaviona. Sasa hapa niendelea kuonyesha majirani walio tuzunguka hapa, ni boma letu. Kama unaviona ni mtaa mmoja mzuri sana. Mtaa mmoja mzuri. Mtaa upo katika mazingira mazuri. Hamna uswahili. Maona majirani wamejenga kwa mpangilio. Barabara ya gari inafika mpaka kwenye hii site yetu. Kama unaviona. Maona? Sasa hapa nakupeleka barabara mtaa ambayo ni kubwa inaelekea kivukoni ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lakini pia kama unauza kiwanja, unauza beach plot, unauza yadi, unauza godown, unauza nyumba, nitafute kupitia 0674285326. Haya ni mazingira na kuonyesha. Haya ni mazingira. Kama unaviona, mtaa unaeleweka. Mtaa ni mzuri. Hawa ni majirani. Ona? Hawa wote ni majirani ambao wamejenga kwa mpangilio waliopakana na hili boma letu. Ona? Kama unaviona, huduma za kijamii zipo, umeme. Nifika kwenye barabara ya mtaa ambayo inaelekea kivukoni ili uweze kujionea mtaa pia ni mzuri. Umeona mtaa ni huu hapa, barabara mtaa. Umeona mazingira, mazingira ni mazuri sana. Kama unaviona, hawa ni majirani. Hii barabara ndio inagawanya hizi barabara za kuingia kwenye mitaa. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.